Hello guys, Mambo Vipi, welcome to my new business. Bado naendelea kuaminisha ya kuwa I am very good at what I do. And leo nilikuwa namalizia kujaza baadhi ya space ambazo zilikuwa zimebaki hazijazwa nyumbani kwangu. Nimenunua ginger jar nzuri ambayo inaendana na coffee table, inaendana na side stools na viti vyangu ili iweze kupendeza vizuri. Lakini pia nilikuwa nimenunua hiki kidude kizuri kabisa kwa ajili ya kusimamisha flower pot yangu nzuri, kwa sababu hii sehemu ilikuwa imebaki bure. Kwa hiyo kukua kuna kama space au gap ambayo inaonekana. Lakini baada ya kuweka niliona hi-fi, so niliitoa. Na baada ya hapo nikaweka hizi mito mizuri kabisa ambazo hizi stars nimetengeneza mwenyewe pamoja na throw blanket nyeupe, kwa sababu ndo rangi ambayo inafanya nyumba izidi kung'aa vizuri. Kizingatia nimeweka neutral colors na rangi ambazo zimepoa, so white inaifanya ing'ae kidogo. Kama mnavyoona hapa ni baada ya kuwa nimearrange vizuri vitu vyangu. Ginger jar imekaa sehemu yake nzuri kabisa, mito imekaa sehemu yake nzuri kabisa, lakini pia flower pot niliweza kuiweka pembeni ya TV, na kama mnavyoona inafanya nyumba iweze kupendeza sana sana sana. Kwa hivyo kama unahitaji mtu kukupambia nyumba, una nyumba yako ni empty, unataka mtu kukufanyia consultation, please call me tuweze kukubaliana, nitakupa bei ambayo ni nzuri, uweze kupata kitu ambacho ni bora.